Na mpenzi mtazamaji wa runinga ya Ndizi TV Afrika, ni matumaini yangu kwamba leo hii siku yako imekwendea vyema, na ninakukaribisha katika ripoti ya wikendi, ikiwa kwamba leo hii ni tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2025. Langu jina Ronelfa na mwelekezo wangu akiwa ni Bwana Lucas Ouma. Karibu. Na tukianza ni kwamba Rais William Ruto ameandamana na mama wa taifa Rachel Ruto alihudhuria baada ya Jumapili katika kanisa la Africa Inland Church Milimani, ambako alitumia fursa hiyo kuwapongeza viongozi wapya waliochukuliwa hivi karibuni. Rais Ruto aliwatakia kila laheri katika majukumu yao ya uongozi na kuwataka washirikiane kwa dhati katika kuinua taifa kwa hatua inayofuata. Aidha, alisitiza kuwa ana matumaini makubwa kuhusu mustakabali wa Kenya, akieleza imani yake kwamba taifa linaelekea katika mwelekeo bora nchini na uongozi wa pamoja. I want to thank God that this week we had elections of leaders in different categories. We want to thank God that that exercise is concluded. We have additional leaders who are coming to join us, those of us who are privileged to be in leadership. Please pray for those who have been elected. Pray for those of us who are serving, so that we can discover the will of God for our nation and the purposes of God for our leadership, and so that together with those who are being elected, we can forge ahead and do the will of God for our nation. Continue to pray, and I want to congratulate all of them from all the political parties and all the political formations. There is no leader who is elected by default or by chance. It is God who determines leadership. Therefore, and to welcome them into leadership so that we can take our country to the next level. I want to encourage all of us to see the future of our country. I have great confidence in the future of Kenya. I have seen what God can do. 3 years ago, we were struggling with the economy, we were struggling with education. Our health system was not quite together. Our economy was not doing very well. But God has healed our economy. He has changed things for us. Day before yesterday, when I was launching the biggest road stretch of 175 kilometers that's going to unlock the potential of half of our country, I was very proud that finally God is opening spaces for Kenya. We will be doing another 4 or 5 or 6 of those major infrastructure in the coming year, and many of the other things that we have laid out to do. I am asking you as members of my local church and as Christians to pray for the plans we have for Kenya, so that God can make the difference in Kenya. Na waziri wa kazi Daktari Alfred Mutua amemshtumu kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kwa kile alichokitaja kuwa ni kushindwa kuleta maendeleo katika eneo la Ukambani, akimtaka astaafu siasa na kuwapa nafasi viongozi wenye maono mapya. Akizungumza mjini Malindi wakati wa harambee iliyoandaliwa na gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro, Mutua alisema kuwa ukosefu wa maendeleo katika ukanda huo unatokana na msimamo wa muda mrefu wa kisiasa wa kuwa upande wa upinzani. Alitoa wito kwa viongozi walioko upinzani kuungana na serikali ya Rais William Ruto ili kufanikisha ajenda ya maendeleo kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Naye gavana Mung'aro alitaja ushindi wa chama cha ODM katika uchaguzi mdogo wa Magarini kuwa ishara ya mwelekeo wa kisiasa unaoendelea kuimarisha kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027.
Na huyu mzee mwingine akaanza kusingizia hadi gavana anaonana sio na nani wapi. Nataka nimwambie yule mzee wa DCP. Anasema anasikizanga ground. Hajasikiza ground ya Kilifi, asikize vizuri. Ajua hata 2027 hakuna kura yake hapa. Si Kilifi peke yake kwani. Na sisi tuko broad base tunafanya kazi hapo kama vile baba alipotuacha, tuendelea kushirikiana sababu tuko kwa serikali ya broad base, tuko na mawaziri watano kwa chama yetu wa broad base wako. Kutoka pale Mwingi mpaka kwa Usekuru. Yeye amekaa miaka 40 hata hajajenga barabara mpaka kwao. Hajaweka stima kwao. Hakuna maji kwao. Kwa sababu siasa yake ni umaskini. Na sisi tunamwambia, tunampa notice Kalonzo Musyoka, tunamwambia now we are launching a revolution. Lazima sasa uondoke. Ukae chini, umefanya kazi miaka yote, sasa utatuondokea sisi na wengine, tuendeleze siasa za maendeleo Ukambani. Tumechoka. Ghasia ziliibuka katika eneo la Kariobangi North wakati wa ibada ya shukrani iliyoandaliwa kwa ajili ya mgombea wa chama cha DCP aliyeshinda uchaguzi mdogo wa wadi. Ibada hiyo ilihudhuriwa na naibu kiongozi Rigathi Gachagua. Makundi ya simu yalitofautiana nje ya ukumbi wa ibada na kujibizana vikali, hali iliyochochea machafuko na kuwalazimu maafisa wa polisi kuingilia kati, huku wakikumbwa na changamoto kwa kudhibiti furugu hizo. Waziri wa huduma za umma Geoffrey Ruku ameduhumu mahakama ya rais wa zamani Rigathi Gachagua kwa kuhusika katika matumizi ya watu wa mtaani kupandisha matokeo ya uchaguzi mdogo uliopita katika Mbeere Kaskazini. Akizungumza Jumamosi katika kanisa Katoliki la Suneka Kisii alipohudhuria mkutano wa kuchangisha fedha wa ajili ya wanawake wa kanisa hilo, Ruku alisisitiza kuwa wananchi sasa hivi wanaombwa kudhimisha amani kwa upande zote. Pale wameambiwa kwamba watu wametokea ili ambao wanataka si ukabila, sio kujipiga kifua, wanataka maendeleo. Ukichunga kina mama, hata nasitaki kusema kina baba wetu sio wazuri, lakini hii ndio ground. Ukichunga kina mama, hakikisha kwamba wako na ili ambao wanataka si ukabila, sio kujipiga kifua, wanataka maendeleo. Ukichunga kina mama, hata nasitaki kusema kina baba wetu sio wazuri, lakini hii ndio ground. Ukichunga kina mama, hakikisha kwamba wako na maji, barabara zinawafikia kwa nyumba, mazao yao ya shamba inafika kwa soko. Hapa hatutakuwa tunasema tam, tutasema tam. Rais William Ruto amewataka vijana waache kabisa matumizi ya madawa za kulevya na vitu vyenye madhara, akionyesha wasiwasi mkubwa juu ya kuongezeka kwa mauaji au vitu hivyo nchini. Akizungumza katika harusi ya Moses Mudavadi na Ndezo Saia iliyofanyika katika uwanja wa michezo wa Ulinzi Lagatha, Rais Ruto aliwahimiza vijana kuacha tabia hizi hatari na kuwa waangalifu ili kujenga taifa lenye nguvu na mafanikio. Aidha, Rais Ruto alisisitiza umuhimu wa vijana kuanza familia na kuchukua majukumu ya kifamilia mapema kama umefika miaka 25, akibainisha kuwa taifa imara linaunganishwa na familia thabiti. We have so many people who run away from responsibility. You know, they want to hang around, oh, I like being single, oh. But the point is, they are not courageous. They are not men enough to carry your woman home and tell them, be my wife. I want to encourage the men in this room, be men enough and marry the woman you love, find a family, be responsible.
this is the way. We all pray, we all wish you well. What the young couple has done, showing respect for the parents and everybody, is what we all want from our young people. So we wish you well as you move ahead. I want to encourage you to uphold prayer in your family. And Gillian, you are the one who is going to hold on to prayer as Moses is the priest of the home. With God, I want to tell you that nothing is impossible. Na kaunti ya Nairobi inaibuka kuwa kitovu cha maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi nchini Kenya kufuatia takwimu mpya zilizotolewa na Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa ya Msururu. Wa mujibu wa ripoti hiyo, katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, Nairobi ilirekodi zaidi ya maambukizi mapya ukimwi kati ya jumla ya visa 19,991 vilivyoripotiwa kote nchini, hali inayodhihirisha ongezeko la asilimali 19 na maambukizi mapya kutoka visa vya 16,752 mwaka uliotangulia. Ripoti hiyo pia inabainisha kuwa karibu nusu ya maambukizi yote mapya yalijikita katika kaunti 8 peke yake ambazo ni Nairobi, Migori, Kisumu, Homa Bay, Busia, Siaya, Kakamega na Nakuru, huku vijana wenye umri wa miaka 15 hadi 34 wakiathirika zaidi, wakichukua idadi kubwa ya visa hivyo. Aidha, vifo ambavyo vilihusiana na ukimwi vikiongezeka na kufika 21,007 katika kipindi hicho, hali inayoashiria hitaji la haraka na juhudi madhubuti za kupambana na janga hilo, hasa miongoni mwa vijana. Na mpenzi mtazamaji, tukiingia viwanjani ni kwamba timu ya Gucha Stars ilishinda Mwatate United ugani Gusii, huko mchezaji Vincent Nyabuto akizidi kutamba na kuongeza kwenye orodha ya mabao yake msimu huku ikifika 8. Kwenye mechi nyingine, timu ya Gucha ilishinda mechi yao licha ya kuwapa kadi nyekundu waliokuwa wakicheza na Muhoroni Youth. Naam, shukrani sana mpenzi mtazamaji wa runinga ya Ndizi TV Afrika kwa wakati wako, na kufikia hapo basi ndipo nafika kikomo katika taarifa zetu za wikendi. Zidi kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, tuko pale kama Ndizi TV Afrika. Langu jina Ronelfa na mwelekezo wangu amekuwa ni Bwana Lucas Ouma. Usiku mwanana.